Habari watazamaji wangu wa Zamakale Fashion, welcome back to our YouTube channel Zamakale Fashion, the only channel ambayo inakupatia mitindo mbalimbali ya vitenge. Na leo kama kawaida, as usual, naenda kuwaonesha magauni mazuri ya vitenge ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Na nimeweza kutafuta mitindo mbalimbali kutokana na muda huu, it's just a summer season, yeah. Kwa hiyo wakati wa jua kama huu, kuna mitindo ambayo ndakiwa mwanamama uweze kuivaa mitindo hiyo. Na nimejaribu kuweza na kuweza kuitafuta mitindo ambayo ukivaa mtu, wow, utapendeza. Unajua muda huu ni msimu mzuri wa matukio mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa upendeze kwa mitindo ya Kiafrika, ile mitindo ambayo mizuri kabisa. Kwa hiyo nimeweza kutumia mitindo ya Gwabi Collection. Jamani, unaweza kaenda Instagram kamtafuta mtu anaitwa Gwabi Collection, mitindo yake ndio unaweza kuitumia hapa. Lakini pia kuna mitindo ya ma designer wengine pia ambao nimeweza kuiweka, ambao sitaweza kuwataja majina yote, lakini nimetumia Gwabi Collection adha mfano, okay? Ukiangalia kwenye magoni hapo unaweza kuletea ni magoni marefu, mazuri, yanayopendeza kwa dada, unaweza kuvaa sehemu yote. All occasions unaweza kuvaa mavazi haya na ukaweza kupendeza kabisa. Hivyo unaweza kuiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimeandalia mitindo almost dakika 6. Kwa kuna mitindo zaidi ya 50 ambayo unaweza kuiona kwenye sehemu moja. Jambo moja tu ambacho ningeomba, usisahau kusubscribe, kulike, turn notification, lakini kuna ile just comment it. Ukicomment itakuwa unyama sana.